guys, I'm Beth. I'm Nati. And welcome back to our YouTube channel. So today we want to do part two of how we met. But before that, if you're new here, guys, kindly subscribe to our YouTube channel. Give our video thumbs up if you think it's okay, if you think it's cool. Comment what you think about it, guys. And if you're a returning subscriber, thank you so much for the support. Asanteni sana. We really appreciate your support so much. Mm-hmm. So, part two of how we met. We left you guys in a suspense. Mm-hmm. We were telling you guys to guess. Did you guess? After removing the studs, what happened? Did you guys guess? So we returned the... Mom asked for those studs because she thought we were going to return them. We gave her and she kept strict rules in that house. She was so strict. Okay, Auntie Mand was strict. She was so strict. You know, she was like... Mnenda wapi, mnipe full details, mnarudi sangapi. Yani she thought we were going to pierce again. Like, yeah, she did not trust us anymore. Acha tuniseme like tulipoteza trust yake, si ndio? Yeah. Hapo by the way tulipoteza trust ya ma, but tukasema we won't let her down tena. Tukasema tutoki kwa hiyo hao. Tukakuwa tumeamua hapo, sitting room, kitchen, bedroom, washroom. Yeah. If we really want to go somewhere, we'll go outside. Yeah, outside. Yeah, outside there. Nakumbuka kwa hapo, yani sasa nika, yani hakuna freedom. Yeah, alikuwa kwetu bado. Imagine ako kwetu na bado ana kazi. You know, sir, mom used to talk to my family members. Yeah. So she used to give every details like wako huku, wako poa. Wako poa, wanafanya hii. Even that PSC mwenye alikuwa. Alisema imagine. Yeah, alisema, hey, walikuwa kuja mtoko wa mdomo. Yani ungesema. Liwaambia waache hiyo tabia. Mtu angeza hii tumetoboa mdomo yote. Mtu angeza hii wanaiput. Aki, tumetoboa, toboa mdomo. Unajua tumetoboa tumeka mbili. Mbili. Hapa na hapa. Hapa, ilikuwa left. Yeah, left. Hapa na hapa. Yeah, hapa na hapa. Sasa alikuwa anasema tumetoboa toboa midomo. Aki alikuwa anaiput vibaya guys. Ilikuwa inakaa vibaya sana sana sana. But anyway, haikupasi hivyo tu. So tulikuwa tu tunakaa kwa house. So this day tulikuwa tunawatch. Tulikuwa tunawatch. Yeah, tulikuwa tunawatch sitting room. Yeah. And then akauliza. Kwa tunawatch like, sitting room. Akauliza the connection about us. We two. Ati, yeah. You know, we used to do things, weird things together, like tungepakuliwa food, tunge eat plate moja, tumalize, kama tumeshiba, hiyo ingine tutakula badaye. Lakini kama tumeshiba tunachukua plate ingine, like kila mtu angekula tu kando kando, ati kila mtu anakula food yake. No. So mom was like, na hii connection yenu, what's the bond between you two, like, What's the relationship between you two? I sit for me too, ma. Tumezoeana tangu high school, like we are best friends since high school. To be the story na kwa bia. Tukaelenga tu hivyo. Atuko mjibu sana. So tukakuwa tu tunaishi hivyo. After that sasa kutuliza hivyo, sisi wenyewe tukasema kuna some behaviors nafaa to change sasa, tuache wache. So tukakuwa hapo tu kwa compound tuna massage, alikuwa na massage migu, mimi nilikuwa na mfumua, alikuwa ameka dread, so alikuwa ameka style, nafani toe, zikae free. Yeah. So wakati tukua tunafanya fanya hivyo mavitu, akatuliza tena. Yeah, imagine she asked us again, guys, like, aki tukasema, uyu ni mtu anafeed, mam na maneno, unajua alikuwa like, hey, niwambie kitu, unajua kuna wasichana huku njia wanafulana, like, they make out. Hey. You can guess our reaction. Atukua ati tunaogopa. Tulikuwa like, what? I tunashtuka. That's disgusting. How? How even? Aki, oh my goodness. Aki tulikuwa wa hypocrite. Fuck. Na, wakati anatuliza na kaanza kuuliza. You know, she usually calls me mom. Yeah. Mom. Ati shiushu tunajua. Where is your boyfriend? Yeah. Mwana sisikiangu kiongea na ye. I told mom, tumekosana, but najua atarudi. Atakuja ni call. Najua mama alimwambia. Atakupatia simu ongea na yeye. Najua mama alimwambia aje. Acheki msikosane. Nipe namba yake ni mcall. Mreconcile. Eh. Wewe haombe tuacha atulie kwanza mom. Amekasirika place iko Nairobi. So acha atulie then utaongea naye baadaye.
Hey, so at least I could manage to convince mom. Tuli manage kumconvince, akajua tu sasa we are friends, akabrashi off yaman mengine. Lafu unajua sasa watu wako tu vile likuwa, like they had issues with them, vile likuwa na vaa, like, walikuwa na issue vile likuwa na vaa. So, yani ikuina leta a lot of issues, you know, she dresses like a tomboy. So, maka akaanza tu kuambia, like, inafaa mwelewe, she's a tomboy, this is my daughter, she's a tomboy, ni hivi na hivi. And yeah, that's how mom understood that, like, yeah, so from there atakuwa anatualau tunakuja Nairobi kwetu tunakaa kidogo tunarudi home tunatravel and that's how we met. Yeah guys, and that's how we met. Tell us what you think about it. That's how we met. If you have like a suggestion or question you want us to answer in the next video, comment down there. Yeah, let us know what you want us to do next. And don't forget to follow us on Instagram. Let's interact more on Instagram. Yeah, at Natty underscore at and Ruli underscore. At bethmiddy. Pole mbuku cut short. And our joint account, theeunrulys. Don't forget to follow us. Yeah. And thank you so much for your support.